kutoka katika hukumu, wokovu kutoka katika dhambi. Sio hatajaribu, ni atafanya, maanake ni uhakika. Yesu Kristo kuja kwake hapa duniani si kujaribu, anakuja kufanya kwa uhakika. Anakuja kufanya kwa uhakika. Kile kitabu cha Waibrania sura ile ya 7 mstari wa 25, maandiko yanasema hivi. Waibrania 7 mstari wa 25, maandiko yanasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa nini anasema naye kwa sababu hii? Tuanze mstari wa 22. Mstari wa 22 hapo kwenye Waibrania 7, maandiko yanasema hivi: basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Agano gani? Agano la neema. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale waliofanywa makuhani wengi, kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. Walizuiliwa na mauti. Nani hao? Makuhani wa agano la kale. Maana wao walikuwa wanakufa, wakifa kazi yao inakoma pale. Lakini sasa angalia mstari wa 24, maandiko yanasema, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Biblia ya Kiingereza inasema anao ukuhani usiobadilika. Kuhani kwenye agano la kale alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anawapatanisha wenye dhambi na Mungu, alikuwa anawaombea wenye dhambi kwa Mungu. Ndio kazi ya kuhani aliyokuwa anaifanya kwenye agano la kale. Kwa hiyo anaposema bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka, maana yake anao ukuhani wake usiobadilika. Mstari wa 25, naye kwa sababu hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuto kubadilika kwake, kwa sababu ya kukaa kwake milele, aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, wao wanayemjia Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Anayo kwa sababu hii aweza kuwaokoa. Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka ya kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, wao wanayemjia Mungu. Kwa hiyo anaposema naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa. Yesu Kristo ana